kabisa. Wameanza mchujo huo kule mbele, Thika, Laikipia, Kahawa. Wanafatana hivyo, huduma kwanza. Huduma kwanza rakisha huko. Sawa sawa. Kaza mwende mtu wangu. Basi wanakuja sasa hapa. Huyu mshiriki wa Thika. Alafu Kahawa. Thika. Kahawa. Embakasi. Thika, Embakasi, Kahawa. Na jamaa hapa Laikipia anakuja bwana, baada ya kupata masofu, tupige makofi mwanariadha bila shaka. Mwanariadha wa timu ya Laikipia Airways. Moi Airways, samahani. Ni mshiriki wa Moi Airways. Ampata masofu, lakini amesema bwana ni kama vita, war, lazima upigane. Atakamuumbi unaendelea kupigana.